Ni aje tena na wacheki mko hapa hivi mnatu join kwenye conversation hapa live. Now, I wanted to invite you all for the Ameru Festival 2017, and this will be happening at the Meru Showground on the 15th of April 2017. This time round, itakuwa more fire. And trust me, the guys that I'm coming with, the friends of Ameru Festival, watakuwa tu wengine wa nguvu sana. Some guys that have never been in Meru, they're just coming to experience the Ameru Festival, wanakuja wajibambe kwa sababu they've never been there, never ever. Hata mtu wajai chipoiwa na mtu apelekwe Meru. But this time round, nimewachipo. I'm not talking of Pierre Makena only. Huyo, nilimchipo last year. Akakuja Ameru Festival. Nikachipo nani mwingine? John Falme? No, that's not a woman. Ni vile ako na umama. And yeah, alikuja pia John Falme. And of course, kuna ule chali mwingine muacting. He act. Lakini wase usema tisijui ati Nick Mutuma. To be honest, mimi mwenyewe life yangu nimekuanga model. Si mimi ni hot kuliko Nick Mutuma, like seriously. Check his sideburns. Na hana hizo. Check ndevu. Check your smile. Nick Mutuma hezi hizo. Hey, this is the hot guy. Nikumutuma. Atakuwa Ameru Festival 2017. So all of you there, you're welcome to the Ameru Festival 2017. Itakuwa noma re. Itakuwa noma, noma, noma sana. And make sure you keep it right here because I'll be telling you about the guys that will come from Nairobi. The friends of the Ameru Festival. And of course, oh my goodness, tuna watu wengi sana wako na surprises. Can you imagine this 2017 Ameru Festival, tutakuwa na vitu mob tunafanya. Come and see. Kwa program kuna ma surprises. Surprises upon surprises. And this time round, we are having wacha tu nifungue mbili tatu zenye zinani excite about Ameru Festival. We'll be having tickets three categories. Kuna regulars. Hao ni VIP. Hiyo side nyingine. Regulars. And then tuna VIP. VIP ni watu wa nguvu wenye wameleta dim na wanataka kujisikia ni muhimu sana. VIP iko. Then there's the VVIP Special Lounge. Itakuwa the who's and who's wameketi hapo. Kama unajisikia ni who, kutakuwa na hizo ticket. Regular going for 1,000, VIP going for 2,000, VVIP going for 3,000. That's the lounge. Unaketi, kuna makapets, kuna watu wana kumasaji. Kama umekaa VVIP, unamasajiwa, unaacho hapo hapo. So all of you, you're welcome to the Ameru Festival 2017. And keep it right here. And I'd like to join kwenye conversation because this is one thing that you don't want to miss. Last year, tulikuwa na experience. Yeah, Ameru Festival. It's the experience. Ameru Festival experience. Last year, tulikuwa na kina FBI dancers. Tulikuwa na nameless. Willy Pose. Tulikuwa na Jaguar, tulikuwa na wasani wengi sana, tulikuwa na kina Dr. Ofweneke, tulikuwa na kina Karis ambari gani, tulikuwa na kina Sleepy David Chipukizi alitokelezea, tulikuwa na all those guys. This time round, tuko na jamaa fulani kutoka Meru, superstar wetu, comedian Jasper Murume, ule mwenye aliongea stories za baiskeli Mukongi aliongea about baiskeli. And in Meru, you know very well that by scale, Mukong hii hapa katikati. No, nafanya nini, nikifanya hivyo tunashanga. No, hii imepita hapa, ukikalia bike kwa kiti, hii chuma imetoka hapa ikashikana na mahali unashikilia. Hii ya katikati, kwa Kimeru, inaitwa Mukong. Sasa ujamaa aliongea about Mukong. Sasa hii Mukong, Mukong, unaona mahali Mukong hiko. Mukong, ukiendesha bike kidogo. Alafu umekasimamilia, usiraendi kidogo. Iyo mukongu, ikutane na iyo mukongu ingini. Jasper Murume atakuwa kwenye Ameru Festival. Na mukongu. So we will be there, Jasper Murume will be there this time round. And other comedians, sijui nani wengine mnataka. Lakini atakuwa. Na of course, atakaris ambari gani. Ahizi achwa? How? Mtu wetu.
Acha nyuma, no, we have to have these guys at the Meru Festival. Go get your tickets. They'll be available at Nakumat Meru. All the tickets available at Nakumat Meru. And of course, others, watu wa technology squeezy, watu wa power wako tu hapa, you go on *229*99#. Ziko hapo tickets. Alafu, kisha lipa, don't worry. Sisi ni watu technology. Ukilipa tiketi yako on *229*99#. *229*99#. Umesikia hiyo? *229*99#. Ukipata hiyo, utapata kwa gate list ya jina, kwa kwenye list, jina yako iko hapo. Itakuwa kama kuingia heaven. Jina yako iko hapo. VIP treatment, si msukumano, unasukumana kama mtu kako na jasho na haukuchangia yeye kutoa hiyo jasho. So utapata jina yako hapo, number welcome, thank you, this is your service on *229*99#. Karibu sana, una tick, unapewa wristband, unaingia ndani ya the experience Meru Festival 2017. That's what will be happening there. And of course, ticketing pia itakuwa rahisi sana, it will be very simple. Ukinua tiko yako ya regular, mtakuwa na entrance yenu special ya regular. Special. Alafu kuna ya VIP. VIP, mnaingia hapo, mnakuwa ushered pale mbele, mnakaa mjione live what is happening on stage. Sijui kama niwaambie wale wasanii wanakuja this time round. Waguzia wawili. Ah, acha niwaambie. Ah, wasanii wanaokuja, lakini acha niwaambie. Niwaambie ama ni niwaambie kweli? Sia betere kidogo. Na hiyo ni hint. Hiyo pia ni hint. Pia hiyo ni hint. Niko na msanii wa watu wanajua. Wacha tu niwaambie. Two fingers in the sky. Kabit kiki bazukizo. Ye kolo bazukizo. We'll be in the house that day. Uyo mwingine nitawaambia. Itakuwa noma re. So welcome there, all of you, on the Meru Festival. Itakuwa fire. Hawa sani wengine nitawarivilia pole vile tunaenda. Wasani wa Meru, by the way, you guys, I have so much pride in all of you. I feel good when I see you perform. I feel good when I see wasani wa Meru ndi hao. Tunatokelezea. Tunaenda watu walikuwa nadhani ati watu wa Meru haizi imba. I told you, watajua that sisi uimba poa sana. Na nikisema watajua, ni kwamba wengine wanasema kwamba tuwezi imba, ni kuchana tu bebe, sisi uchana tukiimba. So this time round, wasanii kina Nasizu Murume, huyo ni Alikiba wetu for sure. Mimi mwita Alikiba wetu juu ya anajua kuimba poa sana. And this time round, akona ngoma zake mpya. Come and support huyu mmoja msanii Nasizu wa Meru na Karimi Bruno. Kwanza akiimba hizo zake anaimbanga, hakuna mama anabakingi ameketi chini, hata mse, hata vinjana. Kila mtu anamkanga, anaimba Karimu Bruno, na pia Kofi Matata hiyo. Kofi Meshere. He'll be there to sherry people, to coffee people. So he'll be there, na wengineo kama, na ule mwingine ni watajia mzungu wetu wa Meru anaitwa Kamano. My boy, my big guy, anaimbanga country music in Kimeru. Country music in Kimeru. You can imagine. Wacha tuimbe moja. Country music in Kimeru. Kuna ile nikumbushe country music moja. What? Country music. Wacha wimbo ya Kamano. Kuna mob sana najua za Kamano. Nataka uniambie country music niseme hawa. You're too young. You don't know country music. Country music. Singo maza ushago. Country music ni kama ile
Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Unajua hiyo wimbo? You're too young, my brother. Unajua tu kamata chini, kamatia chini. Hizo tu na kamata chini. Siku moja unaweza enda ukamate, ukamate ukitoka hivi. Assassin. Atongra, atongra, maina. Kamata chini. Na hata wangalina, kamata, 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 ukitoa vidole hivi, woi. Ulikamata hata panya imeoza. Na, so na, now the thing is this. Kutakona kamano anaimbanga you promise me son not to do the things I've done na naimbanga na kimeru. Vera motanochia toka divimanto jarante divagia. Umatoke wana vina that is rakanae from trouble if you can. Wana vina kamatoka. Kitu kama hiyo. So he'll be there. And of course na wengine wengi sana. Sindiwe kamano. Okamkwinye. Munyanya, unajua munyanya nani? Munyanya, okamkwinye munyanya. Munyanya kimeru. Wee, lana, kenywa, relax. Omo, okamata chini wakamata ito vito kubana. So, Urona, hiyo wimbo ya okamkwinye munyanya. Do you know what is munyanya in Kimeru? Hebu pose hiyo wimbo. Siti. Munyanya in Kimeru si siti. Ino. Ni be. Si. Eh, kama nora imbanga hizo. Munyanya, okamkwinye munyanya. Okamkwinye munyanya is be. Yeah, alafu hawa se pia watakuwa. Eh, Mudhuri Machua, GMX, and Siki. Hii mbo weme ni bamba sana. This guy will be there at the Ameru Festival. Yeah, sike hiyo mbo. Tekwenda, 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 mochado na intobia kwa. Tekwenda, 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 mochado na intobia kwa. That's what's up. Take one down with each other now, Meru Festival. So Meru Festival 2017. That's what's up. That's what's happening. We better be there. Everybody's going to be there. Ni Easter plan. So kama wewe una mpango ya Easter, kuja Meru Festival. Actually, now uko na mpango ya Easter. Plan ya Easter is the Meru Festival. Every year is the Meru Festival. Ukihata hii, ujuta kungoja 1 year. No, maybe utakuwa mzee zaidi, utakuwa una enjoy happy. Come on, live today. Live and enjoy life while you can. Na pia, maybe ile pesa uko nayo this time round, next year, itakuwa imeongezeka sana. Na tutakuja kwa sponsor wa Meru Festival. Mwa utaletea watu ume sponsor. So make sure you come for the Meru Festival on the 15th of April at the Meru Showground. Itakuwa hapo, tuna experience new places. Next time maybe ata itakuwa Meru Showground. Ama last time tulifanya MTTI. Eh? Ni MTTI, excuse me, Meru National, National Polytechnic. Yes. And then next time maybe tutakuwa kwa kiwanja. Wakati kiwanja itafunguliwa. Mara tuwame tuende Nkobo. Ara, kwani kuna nini? Tuifanye, mpaka tuifanye, kuna itwaje? Kigene. Kigene. Ameru Festival Kigene Edition. Yeah, imagine, itakuwa kapo. Na tena, kidogo kidogo, tumeenda Kirua, hapo Kidoka, Nchero Maua, Mudhara, mpaka tuende Kidhaku. Ameru Festival Kidhaku Edition. How do we call a place Kidhaku? Kidhaku, do you know what is Kidhaku? Kidhaku. Inaka kama ngodha mzee, Kidhaku. Kirea.
na ni place Meru inaitwa Kidhaku. Watu wa Kidhaku. Oh my, so he better be there at the Meru Festival. Mbakachia Kidhaku, Timau, Isiolo Massive, by the way. Tunataka to colonize Isiolo. Kama majeshi ya Kenya, jemedali, generali, Isiolo tutawa colonize. One day, mkwe wa Meru wote. So all the guys, and from Nanyuki, Nanyuki all of you sexiest Nanyuki girls. Karibuni nyinyi wote kwenye Meru Festival, kwani that's what's up. Kama utakuwa hapo utakuwa wapi? As I was saying, ni mpango ya Easter. There's no other mpango that you can find during Easter apart from Meru Festival. If you're in Nairobi and you're watching this, listen. Road trips siku hizi ni za side za Meru. Hakuna place ingine utapata road zina meanda meanda. Na wale wanaogopanga nini. Make sure gari yako iko na brakes by the way. That place ya mchezo. You've never seen the Nithi River, Nithi Hill, Nithi Bridge. Kuna kaa hivi, mpaka ukidrive mtu enda hivi. Unaiona ndiye ile huko, unaenda huko. Ni kama roller coaster. So come and experience the Meru Festival, because kama ujaipata road trip, na kama ni dame, ambia chali yako akulete Meru bana, mwambie ni aje sijaenda Meru, hata kama ni wa Kiambu ama Werefa, ambia mtu akulete, aki twende unipeleke Meru, sijaiona barabara zina meada meada, you will see it, that's what's up, utaziona zime meada meada, mpaka Meru, by the way Meru inakuanga Canaan land, it's a Canaan land of Kenya. Hapo ndio the first man, and I don't mean just the African man, the first man in Kenya leto, it's Kenyan land. Uko kuna matunda, kila kitu, matunda mwa mpaka ukiona, wale in Meru, uyoni hivi. Ukirudi unarudi na paipai, machungwa, na ukiinama hivi, irudi unarudi na carrots, ukifanya hivi, nyanya, ukifanya hivi, cabbage, we have everything in Meru. Come and enjoy it. Na ukijigonga chini, unaona vile mtu anatembea anajikwa. Ukijikwa unatoanga waru chini. Ukijikwa unagonga mchanga, unatoa waru, you know, such things. Meru is awesome. It's a place to be. It's the Canaan land of Kenya. And the bamboo is yeah. Wewe ni wachi wetu. Tunamlipanga poa mpaka yeye ingia boardroom, anaingia ofisi za wasi, please kama hii tunafanya live, mpaka utumie choo ya mdosi. Imagine. So see at the Meru Festival 2017 on the 15th of April. Tuonane hapo Easter holiday. Easter, usikue place ingine ukwe tu Meru Festival. That's the place to be. Experience it. Come have fun. Jienjoy, jivinjari. Alafu utajienjoy. Usipo jienjoy, kujo niambie. Nitakuenjoy. So make sure, uko hapo. And love you joining us live, thank you so much. Naona kuna watu wengi sana wako hapa live. We, na waona aje hawa, na naona ndi hawa. Kini Facebook, tutenda hivyo. Hey, Leina Kinyua, Baba Miles is watching. Hati, hati ya. Asanti sana ndi hawa wote. Nani ananipigia? Huyu anataka tiku freezer cha chill show. Sympathy. TJ Juguna, asanti na kuona umejoin. Aha, nani? Kuna wengi hapa, wako wapi hao wote? Si ndio hawa? Wewe wacheki. Sasa sina wajaribu kuona, si ndio hapa chini. Simalize. Wewe na wewe umenifunza kutumia hii kitu leo, alafu unajua sasa walikuwa wanajua nishajua kutumia. Watu wanajua najua kutumia hii kitu. By the way, sijai kwa live tena. Ama watu miaka live na sijai jua. Hakuna, si ndio hawa? Jeffrey Wilson. Watu wako wacha ukiongea sana wana kidole inapotea. Sasa unaona? Ntere, unapoteza Alice Ntere. Alice Sides. Ntere, I see you. So how you called Ntere, by the way? Ntere ni sides. Ntere ni side. So if you say my cheek is Ntere, you've simply called her side cheek. Nate wachia, Mwenda Robert, I can see you. Hey, ulipata mpaka watoto, Mwenda.
we noanda huku toboa kukua priest na vile ulikuanga mtu ukombele wise yes tukiwa shule. Asante sana mwana Robert na kuona hapo umejoin, tunaendelea kujienjoy hapa. Welcoming you all to the Ameru Festival 2017. It's happen pale Meru Showground on the Easter weekend. That sato usiku tutajibamba tujinice kabisa. So watu wako we sasa wengine na waangalia hapa wako wengi sana hapa. Eric Kinoti na kuona sana hapo. Mukoro wa Njori Ncheke. Hawa tu ni wengi. Sasa na yekaje ndiyo ni waone. Si ndiyo hawa. Oh, wow. Hey. Now that's what I wanted to see. Sasa ikidole yako ni nono sana. Yes. Nani ananipigia simu saa hii? Anaitwa Lawrence Gekunda. Wa Wero TV. Wero TV ndiyo muangasa wa Meru. Na tumekuja kuelewa kwamba Wero TV is taking over the airwaves in Meru County. Cheki yangu ya red, mtu anainamisha rasa yake hapa mbele yangu. Shuali. So I see all of you here. Wacha niangalie wale wengine tuko nao hapa ndani. I can see ndio hawa. Mbona kidole yangu inaachilia? Yeah. Ah, bubi, kuna maneno ya bubi. Kuna Amos Njeru, Amos Njeru nakuona. Doreen, nimekuona sana Baimungi. I can see you. Thank you so much for joining us in the conversation. Nawaona nyinyi wote sana. Acha niangalie ndio niweze kujibu maswali yenu yenye mnataka kuniuliza nyinyi wote. Tesh, naona ulipata ni nani nilikuwa nasemea atakuwa. Yes, of course, Koloba Zukizo will be there. Mnataka kuguess nani mwingine atakuwa? Nataka kuniambia nani mwingine atakuwa. Nani mwingine atakuwa? Acha niangalia. Ai, kidole yangu inaachilia watu. Yeah, Magiriridhi na kuona Mwiti Kaburu, asante sana na wacheki mmeingia. Oh, ni Kaburu tunaita na kizungu. Tikaburu. Kaburu gani? Kaburu? Ai, zinaenda hapi. Yes. Ai. Ai. Nawaona nyinyi wote. Kizito. Kizito na kucheki pia hapo. Asante sana Kizito. Glory Kish. Kish na kuona kabisa. Asante sana. Aha, Mwenda, unaniambia ngukedherie Martin. Martin, umesalimiwa sana na Mwenda Robert. Unamjua? Mimi namjua, tulikuwa tunasoma na yeye. Eh? Caroline Ndonge, Winda via Tandonge, ati wapi the killer dance? Unataka nikudansie hapa live? Yo Google. Unajua ni huko chini sijavaa kitu, so siwezi simama. As in sijavaa kitu yenye mimi huvaa sana. That is a suit. Eh? Eh, Stephen Musyoka, wewe bauni na kutamania na kuona kabisa. Karibu Stephen Musyoka, wewe bauni. Stephen Musyoka enga lokosia bando ndi sibeta wata a Kofi. Kofi si ndiye anaitangwa Brenda? Brenda Kofi. Kofi, I'm very serious. Kofi, performance yako Ameru Festival. Boom. Ikwe more fire. Upige Kofi Olomide. Alikuwa mnoma sana. Kali sana. Yeah, Kofi, asante sana. Last time Ameru Festival you are the bomb. This time round najua itakuwa noma sana. Caroline Ndonge wenga lokosia mutitone baudhi nani baidhi na Caroline Ndonge we wote salimia watu wa wote na uambie waendelee kunichezea ile wimbo ninapenda. Caroline Ndonge dina dina wekele tukuma wote hiyo wimbo. Imeimbwa na mtu anaitwa Usia Bongo. Caroline Ndonge najua hizo vitu zenu sana. Hey, Kagweria Bri na kucheki sana hapo Kagweria Bri. Asante sana. By the way, the last Ameru Festival, Kagweria ina akwene sana. And then after Ameru Festival, 9 months later, you delivered a baby. Kumbe nilisaidia watu hapa na Ameru Festival kupata kukua na moral. You know, kuincubate. Hey. Kagweria Bri, nilikuona hapo sana.
Na Jomo Buri, asante sana mwenye mtu wa nguvu sana. You are behind most of the artworks that were happening at the Meru Festival. Jomo Buri, asante sana kutujoin. Uyo ndiye designer mnoma sana wa izi ma video video tunafanyanga za Meru Festival, na alitu design ya kitu ya noma sana. Eh? Aya. Yes, Mwenda Robert, tulikuwa Alter Boys. Mimi na Mwenda Robert tulikuwa Alter Boys. Ah, naoni. Eh, yeah, tulikuwa Alter Boys. Wewe ulikuwa Alter Boy. Ulikuwa Alter Boy. Eh? Senior. Oh, Antobambi Joy. Antobambi Joy, Vijay Martin. Yeah, naambiwa hapa.